Kwa majina naitwa Lightness Charles Liza na toka ya kata ya Kia, wilaya ya Hai, mkoa wa Kilimanjaro. Mimi ni mgombea wa diwani viti maalum tarafa ya Masama. Mimi natoka kwenye jamii ya Kimasai. Na kwenye jamii ya wafugaji mwanamke alikuwa yuko nyuma sana, haruhusiwi kwa kitu chochote. Lakini kwa jinsi tulivyoendelea kwenye mafunzo tumejua kwamba kumbe mwanamke naye pia ana haki. Tumetoa mafunzo mengi tukitoka kufundishwa na sisi tunakuja kuelimisha watu kwamba kumbe hakuna mtu ambaye asiyeweza kwenye nafasi yake. Kwa hiyo kwenye jamii ya Kimasai pia nikaamua mimi kama mama nionyeshe kwamba na mimi pia nitaweza. Nikaamua kuchukua fomu. Na kingine kilichonisukuma zaidi ni kwa ajili ya mambo ya ukatili wa kijinsia ambao nilipata mafunzo yake sana kutoka Pingos. Nikaelewa kwamba kumbe watoto wetu wanateseka, wamama wanawake wanateseka. Kwa hiyo nikaamua na mimi kujichukulia ili niweze kusaidia kutokomeza kabisa ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto na jamii nzima kwa ujumla. Kwa hiyo pia hicho kilinishawishi sana na kusaidia wamama ili kujua kwamba nao wanaweza na jamii nzima kwa ujumla, hata mwanamke anaweza. Kwa hiyo najisikia vizuri sana nikipita nikawa nafasi ile pale na mimi nishirikishwe kuhusu kutoa maamuzi ya labda ya kitu kimetokea, labda unyanyasaji wa kijinsia au tatizo lolote limetokea kwenye jamii, na mimi pia nikawa mmoja wapo wa kutoa maamuzi ya jambo lile. Naiombea sana Pingos na Mungu azidi kuiweka iwepo. Kwa sababu mimi kwanza ujasiri mkubwa nilionao paka nikapata nguvu ya kwenda kuchukua fomu nimeupata Pingos. Baada ya kuhudhuria vikao vyao vingi wakinialika, nikajiamini, nikajua kwamba kumbe hata mimi naweza. Nikajua kumbe kuna wanawake wenzangu niliokuwa nakutana nao wanapata unyanyasaji, wanateswa, watoto wananyanyaswa. Nikasifikiria sana kwenye akili yangu nikasema, hivi ili mwanamke aweze kusaidika, nani anaweza kumsaidia? Hakuna mwanaume anaweza kwenda kumsaidia mwanamke kikaribu kama mwanamke mwenzake akienda kumsaidia. Na mimi nikaamua kujiamini kutokana na yale mafundisho ya Pingos. Kwa hiyo mimi kuhusu Pingos, yani naiombea sana Mungu usiku na mchana. Mungu aendelee na waendelee kuzunguka vijijini, waendelee kufundisha na wanawake wenzangu ambao bado hawajajua kwamba nao wana ujasiri na wana nguvu ya kuweza kufanya maamuzi yoyote.